Ya Rasul Allah. يا حبيب الله يا بدر التمام يا رسول الله خذ بيدي ما لي سوى Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu, sifa zote njema anazistahikie Allah muumba ulimwengu na vilivyomo. Kisha nyingi sala na salamu zimfikie Hashimu pamoja na ali zake wa karimu. Mpenzi mtazamaji, tumepewa fursa na Mola Subhanahu wa Ta'ala ametupa afya na neema. Hii ikiwa ni neema na fursa ili tuweze kumrejea yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, na pale ambapo tuliteleza tuweze tukamtaka msamaha yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kipindi ni Mtume ni Rehma kwa Ulimwengu, na tunajadili jahilia ilikuwaje ili tuweze kuifahamu hii rehma inakuwaje. Kwa sababu kama tulivyoashiria, hauwezi ukajua mazuri yaliyofanyika kama hujajua mabaya yaliokuwa kabla yake. Bado tunaangalia ujahilia katika Qur'ani. Tumeangalia baadhi ya sifa. Qur'ani inasema kipindi kile watu walikuwa wakipewa bishara kwamba amepata mtoto wa kike, anapata ni aibu, hawezi kuendelea na maisha yake, anataka mtoto huyu je nimzike katika mchanga ama niendelee kuishi naye pamoja na aibu zote hizi. Na pia imetaja shirki na ikataja kuna uchafu ulikuwa ukifanyika, ambao tumeeleza katika kipindi cha jana uchafu wenyewe ulikuwa ni uchafu wa vipi. Hii leo bado tunaendelea na baadhi ya aya za Qur'ani, na kama ada aliyenasi katika kuendeleza kipindi kitengo hiki au kipindi hiki unwani hii ya ujahilia ni shekhe wetu Sheikh Abdul Ghani. Nachukua fursa hii kumwalika tena katika studio zetu. Na assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Karibu tena katika studio hizi inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala nabiyyina Muhammadin wa ali Muhammad. قال تعالى في محكم كتابه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون آمنا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Katika msururu wa mazungumzo yetu kuhusu ujahilia, kama tulivyotangulia kusema, kwa kuwa ni nidhamu kamili. Kwa hiyo hii nidhamu huwa inakamilika kwa matukio fulani ambayo, kwa sababu ni kama tunavyosema katiba, ni kanuni. Sababu katiba na kanuni ni vipengele chungu mzima ndo zinatengeza, zinatengeza katiba, au zinatengeza kanuni na sheria. Kwa hiyo tunaposema nidhamu, yani ni mfumo mzima wa maisha, iwe ni wa kitabia, kimaadili, mila na desturi, kisiasa, kiuchumi. Kwa hiyo katika mambo yote haya utapata ndio yanatengeza ile nidhamu kamili ya kijamii. Sasa tunajaribu kuyachambua mambo kama haya ili kuweza kujua hii nidhamu ilikuwa ni nidhamu aina gani. Tulijaribu kuashiria pia katika kipindi kilichopita kuhusu haya maovu. Lakini kuna baadhi ya maulama wameashiria nukta mzuri, nimeona ni bora iliku kuweza kuziangalia nukta kama hizi kwa sababu ni ishara ambazo ni mzuri tutafaidika nazo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume kul inna ma harrama rabbi al-fawahish. Waambie kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekataza maovu. Haya maovu ni yapi? Kwa sababu kuna baadhi ya maulama wanasema haya maovu kama nilivyoashiria kipindi kilichopita, kwa kuwa haya maovu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekusudia ni uzinifu. Uzinifu uliofichika au uzinifu uliodhahiri. Lakini kuna baadhi ya maulama wanasema la, hii ni
ni maovu aina yoyote, kwa sababu kuna maovu ambayo yamefichika, wao wanasema ni mfano mtu pengine kusengenya, kuiba. Yani haya ni mambo ambayo ni maovu yaliyofichika. Naam. Lakini yale yaliyo wazi ni yale pengine ya kudhulumu, kuua, kunyanyasa. Haya ndio yale yaliyo dhahiri. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza yote haya. Yale ambayo wewe ukifanya, kwa sababu mara nyingine mtu anaona kuna uovu madamu mimi sionekani uovu nikiufanya, basi unakuta yeye ni siku zote yuko ndani ya uovu kama ule. No. Na haya mara nyingi ndipo pale uweza kumpata mtu yeye picha yake katika jamii ni picha mzuri. Lakini mambo anayoyafanya, lau mtu ataweza kuyagundua, ataona kumbe huyo ni tofauti kabisa na ile picha yake ambayo tunaijua sisi. Tunaijua, asante. Na hawa huwa ni watu mara nyingi wanakuwa ni wajanja, wanakuwa makini, anajua ule uovu aufanye kutumia mbinu gani. Na ndipo hata utapata mfano katika jamii zetu na jamii zote, mara nyingine mtu yeye anakuwa na uwezo kiasi fulani katika jamii. Kwa hiyo hata anapotaka kudhulumu hafanyi yeye moja kwa moja. Huwa kuna watu wake ambao ndio wanafanya mambo kama yale. Yeye ndio huwa ametuma, na kile kitu kikichukuliwa, kikiibwa, huwa ni kwa amri yake. Yeye, kwa amri yake, lakini yeye inaonekana ni kama hayupo kabisa. Na hata ukienda pengine kwenye akaunti zake, na ndio utapata mara nyingi haya huwa yanatokea katika jamii zetu. Hata ikiangaliwa akaunti yake inaonekana ni safi. Ni safi kabisa. Lakini kumbe anatumia akaunti za watu wengine na watu. Hasa kwa hiyo watu kama hawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawakemea. Anawaambia la, maovu yoyote, sawa sawa ni yale ambayo katika jamii yatadhihiri au ni yale ambayo katika jamii yatakuwa yamefichika, Mwenyezi Mungu ameharamisha. Haya, anayesema maneno kama haya ni Sheikh Ibn Ashura, ambaye ni ana tafsiri ya Qur'ani at-Tahrir wa at-Tanwir. Anasema wa ma dhahara minha ma yudhhirunahu wala yastakhfuna bihi. Mfano mithlu al-ghadab, al-qadhf. Wa ma batan mathalan ma ya yastakhifuna bihi wa aktharuhu zina. Tatizo mimi naona wamekuja kutofautiana katika kuonyesha kwa huu uovu ni upi. Sasa mwingine anasema bwana kwa inashika kila ovu linaingia. Yaani kwa maana yake pana. Kwa maana yake pana. Lakini mwingine anasema la, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uovu aliokusudia hapa ma dhahara minha wa ma batana ni ule uovu ambao wa zina peke yake. Kwa sababu kuna zina wao wanaona kwa hii ni zina inafaa, hii ni zina haifai. Yaani ni uchafu unaofaa na ambao haufai. Ni kama alivyoashiria Allama Tabatabai ambaye ni mfasiri wa Qur'ani aliyofasiri tafsiri al-Mizan. Anasema ma dhahara minha yani az-zina al-mu'lan. Wa nasb ar-rayat allati kanat tarfa'uha al-fawahish fi al-jahiliya. Sasa kwa kuwa hii ilikuwa wakati ujahilia, hawa walikuwa wakiweka zile bendera zao. Yaani ndo kazi zao rasmi. Ndo kazi zao rasmi. Yaani mtu hata akiingia ni mgeni ajua hapa panafanywa kazi gani. Wa amma qawluhu azza wa jalla wa ma batn yani ma nakaha min azwajil aba. Sasa kwa maana kuna watu walikuwa wao kazi zao wanaoa wake za baba zao. Sasa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hili pia akalikataza, kwa kuwa mke wa baba ni mama. Sawa sawa iwe hata hakunizaa ni mke mwingine, lakini yule Uislamu unamuhisabu ni mama. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekataza mambo kama haya. Anaendelea pia anasema ma dhahara minha wa ma batan wal ithma wal baghya bighayri al haqq wa an tushriku billahi limejikariri kwa sababu msingi mkubwa ni katika kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio utapata aya nyingi zinakuja, tatizo linaonyesha kwa katika kila ujahilia, kwa sababu kila ujahilia una mambo yake. Lakini kuna mambo mengine yanakuwa wote wanashirikiana. Moja ni hili kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wengine huwa hata imani ya Mwenyezi Mungu hawana kabisa. Sasa wale ujahilia ule uliopita wao ilikuwa ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu katika uumbaji wao walikuwa wanakubali kwa kumuumba ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sasa hawa wengine hawa wanaowatengeza ni masanamu, wao walikuwa wanaamini tu kwa hawa ni liukaribu na ila. Liukaribu, ahsantum.
liukaribuna ila Allah, kwa sababu yule tunamkubali kwa ndio muumbaji. Lakini tunataka hawa ili wenye kutupeleke karibu. Asante. Na ndio hata utapata Nabii Allah Ibrahim alipowavunja wale masanamu, aliwaambia vipi mnaabudu? Nini vitu ambavyo mmetengeza wenyewe kwa mikono yenu? Havisikii, havione, havifanyi kitu chochote. Wenyewe waliona kwa hili ni kosa, lakini ni hawana njia, kwa sababu mara nyingine anahisi binadamu mwenyewe ile fitra yake, mara nyingine inamwambia kwa mimi ninapotaka kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ninahitaji wasila. Naam. Lakini huu wasila ni upi? Wao wakaona kwa wasila ni masanamu. Ni masanamu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hii amekataza kabisa kwa kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo haya ni baadhi ya yale mambo ambayo tunaendelea kuyaongeza katika yule nidhamu na mfumo na system kamili ya ujahilia. Lakini nataka tuangalie pia katika baadhi ya vitabu vya lugha ya Kiarabu. Toa ijapokuwa mfano mmoja. Kwa sababu hii hali, hususan hii hali ya huu uchafu ambayo ilikuwa inafanyika, ilikuwa ni hali, yani ni kama imeenea katika jamii zote, yani ujahilia ukienda katika utawala wa Farsi, utawala wa Rom, ukirudi katika kisiwa cha Jazira la Arabia. Haya ilikuwa yameenea mbali mpaka yale ambayo yalikuwa ni uchafu kufanya na maharim, ambao ni mamake, mtu, binti yake, ni shangazi, ni khalati. Haya ilikuwa yameenea. Kwa hiyo kuna baadhi ya wanawashairi sisi katika vitabu vya lugha ya Kiarabu, mara nyingine utapata wanaleta mashairi fulani, wao hawaangalii kwa hili shairi limetokana na jambo gani. Wao wanaashiria tu hii nahau hapa, mimi nataka mfano kuonyesha kwa je. Neno linapoanza kuwa nakira, mfano lisipokuwa na alifu na lamu. Au mfano lilipokuwa likiwa halitakuwa halikuongezwa na harufu nyingine, mfano mudhafu na mudhafu ilehi, itakuwa ni nakira mfano. Je, inafani anzie jumla? Kwa sababu hata katika lugha ya Kiswahili, lugha yoyote ina kanuni zake. Sasa wao wanapozungumzia kanuni ya lugha ya nahau, wanajaribu kuleta baadhi ya mashairi kutaka kuthi. Kuthibitisha kwamba Waarabu walikuwa kitumia. Waarabu walikuwa kitumia. Sasa hapa kuna shairi moja ambalo limekuja. Huyu mshairi anasema, kwa sababu ni refu lakini mimi nalichukua kipande, hii utapata kwenye Suyuti mpaka kwenye Mughni, karibu vitabu vyote vya kinahu wameleta. Anasema, fathauban nasitu wa thauban ajuru. Yani amekusudia ana nguo mbili. Nguo moja ameisahau na nguo moja anaiburuza. Sasa hawa wenyewe wanaangalia tu hii thauban, kwa nini pia hapa imekuja thauban isije thaubun? Lakini hili shairi asili linatupa picha nyingine kabisa yani. Na hata kama Zamakhshari amejaribu kuashiria kwa mbali yani, japokuwa hakutoa picha kamili, lakini hii inaashiria hizi bendera tulizoambiwa, hizi ilikuwa zikiwekwa hawa watu, hawa baadhi ya wanawake wanaziweka. Kwa hiyo ilikuwa kuna watu wao ni kazi zao siku wanakwenda kwenye nyumba kama zile. Lakini kulikuwa na tatizo moja. Yeye akitoka, akitembea, kwa sababu ni sehemu kulikuwa kuna mchanga, miguu inabaki. Sasa kulikuwa kuna watu ni wataalamu, wakija usubuhi wanaona zile athari. Wanajua ni fulani. Anajua ni fulani. Sasa huyu bwana yeye alikuwa yuwajisifia. Yale mazuri alikwenda kuyapata kule, yasema, yakanifanya nguo moja nikaisahau pale juu. Alikuwa amejifunga nguo mbili. Asema moja niliisahau. Na ya pili, kwa sababu ya hofu subuhi nisije nikajulikana, ni mimi ikawa naiburuza, natembea kwa magoti kufuta zile athari ili nisijulikane kama ni mimi. Yani sasa wewe ichukue hii picha ujiulize, yani watu walikuwa hali gani? Yani kwa maana mtu anakwenda kule kwenye ule uchafu, kwanza anajisifia. Kisha hasa tujiulize, huyu ametoka kwenye hali gani? Yani ametoka uchi. Kwa sababu ikiwa moja ameisahau, moja anaiburuza, yani maana hakuvaa nguo, ametoka hivi. Sasa hapa tukirudi kwenye haya mashairi, pia unakuta zile hali za jamaa kabla ya mtume, ujahilia. Za ujahilia ilikuwa ni hali kama hizi. Hali zilivyokuwa mbovu, wenyewe wanajisifia
na wanaonyesha, wanatupa picha kamili ya kuwa sisi mazingira yetu ni haya tulikuwa tunaishi. Na ndo kama nilivyoashiria katika vipindi vilivyopita, kuonyesha kukua sisi tukitaka picha kamili ni lazima tuwarudi hawa watu. Ili tupate picha kamili. Na ndo kuna huyu msomi mmoja ambaye Taha Hussein. Yeye alivuandika kuhusu mashairi ya ujahilia. Yeye alikuwa anakataa, anasema tatizo kubwa hawa wanaotueleza kuhusu mashairi ya ujahilia si wenyewe wale. Ni watu waliokuja baada. Baada yao. Ndio wamekuja wanatunukulia. Lau kama ingekuwa ni wenyewe wale wametueleza, ndio kweli tungeipata ile hali halisi, ule uhakika. Na ndio yeye ikawa anakataa. Na anajaribu kueleza kivile anavyoona yeye ni sawa. Lakini sasa hizi tukiangalia sisi ni kama hivi alivyoashiria yeye. Sisi hawa ndio wanatupa picha ya wenyewe walikuwa vipi? Walikuwa hali gani? Sasa ndio nataka niingie kuangalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ali. Hali aliyoipata ni kama hii. Mazingira ni haya. Jamii yenyewe ni hii. Nidhamu na system yenyewe ni hii. Je, huyu Mtume sallallahu alaihi wa ali aliyekuwa ametumilizwa katika hii jamii, yatakana yeye awe na sifa gani kuweza kuiokoa hii jamii? Kwa sababu nidhamu ni kama hii, na wenyewe wametuambia yeye alikuwa yuko salama kabisa, hakuingia katika hii nidhamu. Sasa ndipo ile moja tukaiashiria jana. Kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamsifu mtume wake kwa kuwa rahmatan lil alamin. Kwa sababu ikiwa hali nidhamu yenyewe ni kama hii, ni lazima yule ambaye atatumilizwa kwanza awe na uwezo wa kuweza kupokea ule ujumbe wa kuendana na hii nidhamu, kwa sababu ni lazima hawa watu huwezi kwenda nao kwa mbio. Asante. Ni lazima uende nao pole pole. Na ndo tukasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia alam nashrah laka sadrak. Kwa sababu ujumbe na amana tutakayokupatia ni mzito, kwa sababu jamii yenyewe ni hii. Sasa mbali ya sifa ya rahma, kuna na sifa nyingine ambazo ni lazima, na hizi tunapokuja kuziashiria ni sifa. Na tungeenda katika mapumziko ili tuje tuashirie vizuri sifa hizi inshallah. Mpenzi mtazamaji, usiondoke. Ni sifa zipi ambazo bwana mtume alikuwa nazo ambazo zilimsaidia ili yeye aweze kupambana na hali hii ambayo tumeshazitaja? Inshallah ni baada muda usio kwa mrefu. Ya Rasul Allah, يا حبيب الله يا بدر التمام يا رسول الله خذ بيدي ما لي سوى Na karibu tena mpenzi mtazamaji katika awamu ya pili ya kipindi hiki. Kipindi ni Mtume Rahma kwa Ulimwengu. Kama ada ni mimi wako Suleiman Ali, na pamoja nami ni Sheikh Abdul Ghani. Tunaendelea kuangalia sifa za bwana mtume. Tulipokuwa katika mapumziko, Sheikh alikuwa akibainisha ni sifa zipi ambazo bwana mtume alistahili kuwa nazo ili aweze kupambana na hali hizi ambazo tumezitaja. Naam, karibu tena. Asante. Kwa hiyo, kwa sababu mara nyingi sisi huwa hatuangalii hili jambo, na ni jambo muhimu sana ambalo lazima liangaliwe. Kwa sababu mwanzo unapotaka kuingia sehemu, iangalie ile jamii iko vipi. Ukishayajua yale mambo ambayo ndio yaliopo katika ile jamii, sasa ujiulize kwa kuwa wewe, je, una sifa ambazo zinaweza kuibadilisha ile jamii au huna? Kwa sababu mara nyingi sisi tunakosea sana. Mtu anakwenda sehemu, zile sifa alizonazo haziwezi kuibadilisha ile jamii. Anapotaka kubadilisha, ni lazima kwanza ajipambe na zile sifa ambazo zinaendana na haya mazingira, ataweza kubeba yale majukumu.
tukichukulia mfano mdogo tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyosema kwa kuwa walau kunta fadhlan ghalidhan la fadhu min hawlik. Kwa sababu hii mazingira ndo haya, wewe lau ungekuwa mkakamavu, mgumu, kila kitu mkukaribia na nini, wangekukimbia. Hakuna angebaki. No. Lakini kwa sababu ya hii rahma ulionayo, upole ulionao, mpaka tukasema jana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Taha ma anzalna alayka al-Qur'ana litashqa. Hatukukumiliza ujiangamize, uishi kwenye shida na matatizo. Kwa kuwa ile hamu na ghamu madamu hawa watu hawakuamini basi mpaka unataka kuangamia, la, tumekutuma wewe ni mubaligh. Sasa kwa hiyo hizi sifa ni lazima ziwepo ili mtu ajue kwa kuwa mimi kweli haya mazingira naweza kwenda nayo. Na ndo hata mara nyingi kipata ile mifano ya Kiarabu, mfano katika nafikiri lugha zote ipo anasema ukitaka kuchonga kwanza ni lazima utafute ubao wewe kwa ubao. Kisha ndo uchonge. Sasa ukiwa utakuwa huna ubao utachonga nini? Kwa maana yani wewe ni lazima mwanzo ile sehemu ujue ipo, ule ubao upo, kisha ujue pia na kile chombo ambacho wataka kuchongea kweli ni cha kuchongea, ni munasib au si munasib. Yani ni maana kwa maana majamini hii mazingira ni haya. Sasa mimi ninavyokwenda hizi sifa nilizonazo ni munasib au si munasib, zitaendana na hii jamii au haziendani? Ndio mara nyingine mtu anakwenda ndipo pale akitoka anatoka na hasira kwa kuwa ameharibu au mara nyingine anaona jamii haifai, jamii imekuwa haiheshimu mashehe, majeuri, sijui na hivi nime kwa sababu pengine tatizo liko kwangu. Na hii ndo mara nyingi ile tukizipata zile hadithi zinasema kwa kuwa muumini ni kioo cha muumini mwenzake. Mara nyingine kwanza inabidi nijiangalie mimi kabla kumwangalia huyo. Yaani ninapotaka kuzima moto nijiangalie mwanzo mimi ni maji ama petroli. Asante. Wenda mimi ni petroli nikafanya madhara zaidi. Asante. Na sio maji nikazima ule moto. Asante. Na hii ni kitu cha muhimu sana. Kwa sababu sisi tunajisahau, na ndo kuna mwandishi mmoja jina limenitoka ameashiria kitu kizuri sana. Asema mimi ilikuwa kuna vitabu kadhaa nikisoma. Kila nikisoma naona sifahamu. Narudia mara mbili, tatu, nne sifahamu. Je, ni mimi na matatizo au ni kitabu chenyewe? Ni kitabu chenyewe. Sasa mwisho asema nikaja kugundua kumbe asema hawa watu wanafanya maksudi. Ni wale watu ambao wanakuletea baadhi ya istilahi kuonyesha kwa sisi hatu na wayadai ni ni mazuri. Ni mazuri. Sasa asema kumbe ni kama kile kioo ambacho kina kimetoka ufa. Wewe ukiangalia mara nyingine utaona kichwa kina mboni kimekaa upande upande, kumbe tatizo si kichwa, tatizo ni kioo. Ni kioo chenyewe. Sasa mara nyingine huwa tatizo ni ule upande wa pili, lakini mara nyingine huwa tatizo ni lakini atakana paka mtu kwanza awe makini. Kuweza kuifuatilia hii hali ili kuweza kujua, na ndipo utapata sasa Uislamu umetupa mwanzo hii picha kamili. Ya haya mazingira yalivukua. Kisha yalivyokuwa, kisha ndo yanakuja kutupa picha ya huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ali ambaye ni rahma. Vipi aliweza kubadilisha sifa kama hii? Kwa hiyo sifa ya kwanza ambayo ilikuwa ni lazima iwepo katika kuweza kubeba haya majukumu ni sifa ya rahma. Sifa ya pili ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamsifu mtume wake katika suratul A'raf aya 157. Ni aya mrefu. Nitachukua hiki kipande. Anasema wa yuharrimu alayhimul khaba'itha wa yadh'u anhum israhum wal aghlal allati kanat alayhim. Kwa kuwa mtume sallallahu alayhi wa ali sifa moja muhimu aliyokuja nayo ni sifa ambayo baada kwa yeye ashakuwa ni rahma, ni sifa ambayo ana uwezo wa kuwa tua ile mizigo aliyokuwa ameibeba. Kwa sababu ni mizigo hii. Haya matatizo tulikuja kuyachambua kuanzia kipindi cha kwanza. Ni mizigo. Ni minyororo. Yani ina maana wenyewe wanasema al-isr ni kama mtu amejibebesha kitu, hawezi hata kutembea. Yani anakwenda mguu mmoja mmoja. Mtume sallallahu alaihi wa ali Mwenyezi Mungu anasema kwa sifa moja aliona kwa kuwa yeye ni mwenye kuwatua mizigo kama hii na mwenye kuwatoa minyororo kama hii. Kwa hiyo hii ni sifa moja, kwa sababu ikiwa mimi itakuwa sina uwezo wa kuyatatua haya matatizo, ina maana siwezi
kuyatatua na siwezi kuiongoza hii jamii. Mm-hmm. Ni lazima niwe nazo mwanzo hizi sifa, hii sifa ya rahma, mm-hmm, kisha na hii sifa ya kuwa mimi ni mtu ambaye, kwa sababu tukisema kutua haya matatizo, mm-hmm, au kufungua hii minyororo, mm-hmm, sio kwamba kila mtu anaweza kufungua, kwa sababu mm-hmm, kuna njia mm-hmm, tofauti, kuna misimamo tofauti. Moja ya hizi njia ambazo alizitumia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi ni kuamiliana nao kwa upole, mm-hmm, kwa rahma, mm-hmm, kwa utulivu, na ndio watu wakapata ule utulivu, kwa sababu wewe ukiangalia nidhamu zozote ambazo ndani hakuna imani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. No. Unakuta ni nidhamu ndani, mtu mara nyingine ana uwezo wa uchumi mzuri, mm-hmm, kila kitu chake kizuri, lakini hana utulivu. Unakuta time zote ni kwenda mbio, wasiwasi, mm-hmm, hajielewi yani. Mm-hmm. Tatizo liko wapi? Ni kwa sababu imani kwanza ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna, na ile nidhamu aliyoingia ni nidhamu ambayo haiwezi kumpeleka kwenye utulivu. Mm-hmm. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wa ali alikuja kututua huu mzigo. No. Kuja kutufungua hii minyororo ili sisi tuwe katika utulivu, lakini ni kwa sifa hii ya rahma. Pia sifa ambayo ni muhimu zaidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiashiria katika aya kadhaa. Mm-hmm. Asema kwa kuwa mtume amekuja kuwatoa katika upotevu, kuwaingiza katika uongofu. Kwa maana yeye kwanza lazima awe na tochi, kwa sababu wewe, mm-hmm, ikiwa mtu yuko kwenye kiza, mm-hmm, wataka kumtoa kwenye kiza, utamtoa, mm-hmm, vipi kwa wewe mwenyewe? Inabidi uwe na mwangaza. Asante. Mm-hmm. Ni lazima wewe mwenyewe ima uwe na mwangaza au wewe mwenyewe uwe ni mwangaza. Mm-hmm. Kwa maana mtume sallallahu alaihi wa alihi hii sifa ambayo anasifiwa mwenyewe ni mwangaza, ndo maana akaweza kumulika. Mm-hmm. Na kuweza kumulika na kuweza kutufungua hii minyororo. Mm-hmm. Bila ya yeye kuwa mwangaza asi. Hawezi. Hawezi kufanya kitu kama hiko. Na ndo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, huwa alladhi katika surat al-hadithi aya 9, na hizi zimejikariri katika, mm-hmm, aya kadhaa. Mm-hmm. Kwa sababu ni sifa moja muhimu sana. Kwa sababu hii nidhamu kamili iliyokuwa ya ujahilia ni nidhamu iliyokuwa kwenye kiza, no, kwenye upotevu. Mm-hmm. Ni nidhamu ambayo ni aghlal, minyororo. Mm-hmm. Ni nidhamu ambayo ni mzigo. Mm-hmm. Yani hizi sifa zote ambazo inasifu hii nidhamu ni mzigo, ni minyororo, ni ujahilia. Kwa hiyo mtume sallallahu alaihi wa alihi ni tochi. Yeye ni mwenye kutu. Tochi kama hii, mm-hmm, inaifungua hii minyororo. Mm-hmm. Inatua hii mizigo. Mm-hmm. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema huwa alladhi yunazzilu ala 'abdihi ayatin bayyinatin liyukhrijakum, mm-hmm, min adh-dhulumati ila an-nur. Kwa kuwa yeye ndo amemtumiliza mtume wake, mm-hmm, amempa ayat bayyinat, kwa sababu gani? Ili aweze kututua sisi kutoka kwenye hii nidhamu. Mm-hmm. Hii nidhamu ambayo ni giza. Mm-hmm. Nidhamu ambayo haifai kabisa. Mm-hmm. Nidhamu ambayo haimpi mtu utulivu. Mm-hmm. Nidhamu ambayo ni ya mwenye nguvu mpishe. Mm-hmm. Yani hata ikiwa ni haki yangu naijua, lakini madamu sina nguvu, basi inabidi nimpishe mwenye nguvu. Lakini nidhamu ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi alileta, hii tochi ambayo amekuja nayo, huu mwangaza ambao amekuja nao, ni mwangaza ambao wakututoa sisi kwenye kiza kama hiki, mm-hmm, kwenye ujahilia kama huu, kutuingiza kwenye nidhamu ambayo ni nidhamu mzuri. Mm-hmm. Kwa maana tukiangalia kwa umakini, mm-hmm, na ndipo pale baadhi ya zile ahadithi ambazo zinasema kwa mtume sallallahu alaihi wa ali alikuwa katika dini ambayo ni Hanafia, mm-hmm, au alikuwa katika kuanzia ya kutumili, kabla ya kutumilizwa yeye alikuwa ni Muislamu. Mm-hmm. Lakini ilikuwa ni Muislamu wa yeye mwenyewe, yani hajatumilizwa kwa wengine. Mm-hmm. Kwa sababu kuna wadhifa kama tunavyojua, kuna baadhi ya mitume walitumilizwa kwa jamii ndogo, mm-hmm, pengine wengine ni kwa familia zao tu, mm-hmm, wengine ni kwa jamii kubwa. Mm-hmm. Kwa hiyo utapata kabla ya hapo yeye huwa ana wadhifa wake yeye kama yeye. Mm-hmm. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ali, kwa hii hali ambayo tumeipata picha kamili ya huu jahilia, no, kwa maana yeye alikuwa hii nidhamu yuko nayo tayari. Mm-hmm. Ni nidhamu ambayo inakwendana, ni tofauti na hii nidhamu ya ujahilia. No. Kwa hiyo ilikuwa ni kuifikisha tu hii nidhamu, mm-hmm, kwa vile ilikuwa jukumu hajapewa. Baada ya kupewa hili jukumu, ndo akawa anapigania kuiondosha hii nidhamu ya ujahilia. Na ndipo hata katika, tukirudi mfano katika suratu Talak,
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema rasulan yatlu alaykum ayati llahi mubayyinatin liyukhrija alladhina amanu wa amilu ssalihati min adh-dhulumati ila an-nur. Asangalia hii aya. Hii ni muhimu sana. Kwa nini hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema liyukhrija alladhina amanu wa amilu ssalihati min adh-dhulumati ila an-nur? Au make sure amini na anafanya vitendo pia. Ahsanta. Kwa maana hii nidhamu ya ujahilia ni nidhamu ambayo ni mtu mazingira yake kamili ilikuwa yuko katika nidhamu kama hii. Si kwa maana siku moja mbili basi anatoka. Anatoka kamili. Ndipo pale kama tulivyoashiria kwa kuwa mara nyingine anaweza kutoka mguu mmoja uko ndani, mguu mmoja uko nje. Sasa kwa hiyo inaweza yeye kawa ni muumini na anafanya vitendo vyema. Anafanya. Aha, ndio kama tulivyoashiria wale baadhi ya maswahaba ambao walikuwa bado wakiwalazimisha wale watumwa kujiuza ili wapate mapato. Ijapokuwa anaambiwa kwa ni mnafiki, ni mnafiki lakini alikuwa ni Muislamu. Na inawezekana alikuwa yuwaswali. Lakini tatizo kubwa ni kwa kuwa yeye ilikuwa bado ule ujahilia uko nao. Na tuliashiria pia katika vipindi vilivyopita baadhi ya maswahaba walikuwa na miondoko fulani ambayo mtume akiwakemea akiwaambia bado ujahilia haujakutoka. Kwa hiyo inaweza mtu ikawa ni muumini. Na anaswali lakini bado ili nidhamu ya ujahilia ime anayo. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale anaposema kwa kuwa afa hukumu aljahiliya, kwa maana kwa nyinyi kuna hukumu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nidhamu imeletewa mzuri ya Uislamu. Kwa nini bado nyinyi mnashikamana na nidhamu ya ujahilia? Kwa hiyo hii ni nidhamu ambayo ni mzuri tumeletewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ametumilizwa Mtume Muhammad ya kututoa sisi kutoka kwenye kiza kama hiki, kutoka kwenye ujahilia kama huu, kutoka kwenye upotovu kama huu, ili kuweza kuingia katika nuru, katika nuru, kuweza kuingia katika uongofu, uongofu kama huu ambao utatupa sisi utulivu. Sio utulivu wa hapa peke yake tu, ni utulivu ambao tuishi hapa vizuri na maisha ya kesho akhira. Kwa hiyo hii ndio picha kamili ya ujahilia. Ijapokuwa tumejaribu kuifupisha. Na vipi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ali alipambana na ujahilia. Lakini sasa tunataka kuingia katika nukta nyingine ambayo ni muhimu sana. Na shiria kumba tuna dakika moja tu. Asante. Kwa hiyo hii hatutoingia, inshallah tutaingia katika kipindi kitakachokuja, lakini utangulizi hii kwa sababu tumeshajua ujahilia nini. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ali alikuja kupambana na huu ujahilia. Na alikuwa na sifa fulani zilizokuwa mitaa na tochi zinamsaidia ili kututoa sisi katika ujahilia. Lakini kuna ahadithi ambazo zinasema kwa kuwa mtu ambaye atakayekufa asimjue imamu wa zama zake, yeye pia atakuwa amekufa akiwa katika hii nidhamu ya ujahilia. Je, Mtume sallallahu alaihi wa ali anakusudia nini katika hadithi kama hizi? Kwa maana kwa kuwa sisi mtu akifa ikiwa itakuwa hamjui imamu wake, imamu wa zama zake, yeye atakufa kifo cha ujahilia, kwa maana yeye pia atakuwa amekufa katika nidhamu ya ujahilia. Je, basi sisi tutakuwa mtu akiwa amekufa katika hali kama hii atakuwa ameshajihesabu kwa kuwa yeye pia ni katika ujahilia wa karne ya 21 au la? Ni ujahilia aina gani? Inshallah tutajaribu kueleza kwa umakini ili kuweza kujua huu ni ujahilia aina gani ambao umeuashiria Mtume sallallahu alaihi wa ali. Assalamu alaykum wa alaykumussalam. Na mshukuru sana Sheikh Abdulghani kwa kweli. Tunafaidika na kila siku zinavyoenda, kama swali lolo liacha ni swali muhimu sana. Inabidi tujiandae ili kuweza kupata maelezo yake kwa urefu inshallah. Mpenzi mtazamaji, kufikia hapa hatuna la ziada, na kutoka kwangu na wale wote walioshirikiana nasi kuhakikisha kwamba kipindi hiki kinakufikia, tunasema asante kwa kuandamana nasi, na pia tunakuaga kwa kusema assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ya Rasul Allah, يا حبيب الله.
ya badr at-tamam ya rasul Allah khudh bi yadi.